nikipata mchumba wa Kiislamu anamke akitaka kunioa mke wa pili, unanishauri? Okay, nini hen, niko nataka hehe, wewe Muislamu. Mimi tu mama yabaya, mimi ni compound nikipata mwanaume ana hela na nini, lakini ana mke akataka kunioa mke wa pili. Wewe unanishaurije? Mfate kama unaomba ushauri. Mama. Eh bana, nakukumbusha tu ukija Mlimani City, Hisense Tanzania duka pekee unaweza kupata TV, fridge, washing machine, AC na sound quality kabisa Hisense Tanzania. Hello. Mama. Hey. Uko barabarani? Ah, nilikuwa nataka ushauri. Eti kwa mfano nikipata mchumba wa Kiislamu anamke akitaka kunioa mke wa pili, unanishauri? Sasa kwa nini mjinga? Unaomba nafasi ya kuolewa au? Be? Uko na nafasi ya kuolewa sana au? Hapana, nimeuliza tu. Hapa nini ukiria sasa kuuliza? Basi. Nilikuwa nakutania. Leo nakupeleka kuleba hivyo fani. Ah, maana nakutania basi. Oye, mamake ni mkali anajaza maneno mengi. Ah, mama basi. Nakutania. Niko nakukumbusha tu kama unataka TV nzuri, ni Hisense Tanzania, wana maduka Mlimani City, Kariako na Posta, na mazoezi yamezeleka hapa chini. Lakini sio TV tu, fridge kubwa tofauti tofauti, washing machine na AC. Tumia za Hisense, tutashukuru baadaye. Mpigie mama kwa au utamwosha video. Hivi na post kesho. Haina shida.